lifestyle mwebale nyo kubanga mtu gobelela nze waso Emmanuel mugamachi mwenaje msinzira mwebale nyo akande kimuwayo tuna Rose Construction zikusonga zenyo kuzimba bwa plans za manyumba nebili kongebyo beko atakuwa tembeko chilichine mchitusa kali kakati ina mahadi mutebi uliyo jasebo nivulo nji ya jabu gana amulesewa ya Uganda yafunye misipa. Yaani yeye alaja kuba mtelezi. Okay. Ya so sio nakuirungira kwa tupidwa kwa nipitani petition. Yeah. Ati na business. Tumsaji ya soko wale supermarket. Yeah, so basi sio kama mmuigira kwa sababu ya mafunzo. Kwa sababu chembe kwa side zile business perspective. Wao hizo mbo za business ndio azinyumia. Baba ati ugaga wesi kwa kukuira. Azenga bukola. Yeah. Yaka wadi mwesa tuza hile nyume mengo, itachaya kusaga. Hei, ni mwamani. Kakati, njara tandikile ku basaji yaka wapipupo. Mwanyo wakala nyo. Ya, baga nyo kuwade represent my generation. Okay, badi badi representing hapu kabatu. Pena watu batu chiki lila. Kwa dawa mbatu itabanya mpina. Anyway, uwi, osaja watu waini mizu binji. Kamila zonazi tunulide. Politics yena katimu guanga, atunulide nupu. Achi la kachichi mne chinzo kukula mspidi ya sije chike cha wakua. Mubi hapa hivyo guanga li. Mumiezi ingie sato. It's one of the biggest parties. Chile ya wanduwa hiti yote. Chile ya wanduwa hiti yote. Chile ya wanduwa hiti yote. Wajubi sana jama. Tena, ngamba majuwa gira. Baizu wane wana kuna kari. Mnyati watu kama balimbo inzi. Kari. Ajaba gano kuno njaka campaign. Penge penge, yomu kuwa influencers. Manye, the dimension wa singa siko video akaruka nokande nyumye nyo yeah ke kalwa kenja uri nyo akajuta akalese buli sikacho omuntu nga side emmaje side emba twa buli jo batumidwa muyimbi abatabirika bamunga bayaga yaga ndo akaba ze siro ndaga ko baburoga laba afrada ho pe jambi okufunza baga laba ronde yeah. Baade my influencers banje yeki chat online bachikoze bulungi ne baba mchuma chikuba kakati waluo mzigo okulia buli ugajira jira mugundi walia penge penge yabada kulembeda majego ku internet yako atuza abade 10 nganya nawe uliza penge bamugiza lumbu inaba kone 5 zili edimeza na jano olwa sabe nesine uze zo sabe kakati bano waluo talo babalukao nga beru mizo okulia sete ya msebe ekitoka kya byonna sida akudamu wa via story wa manye byali elimeza alumizani penge ntiyali ya ni penga alumizani meza ya wakati bana abantu betu kiliza muti bana leta sifogo bwe batandika okulya sende za government bwe batu batera jirangirira mu chiche chindako chiba chibine emimime jimu mo special video materi iyo tasoya chitegera okay so wanda mbakoisa platforms ndo tuliko Yafuna sente makuwa genja huu. Nchitegena. Nenga yaonde waka, wakani wano mtipenge penge Facebook ya mkulashe. Mimusasu. Doko ni wazi wewe tu. So, fidi wa jingo chege hao people make money. Yato tuna angeviu kwa gundi ya kuzi sinuliku, tuna inulikula. So, kwa sani ngingo ya utu saju dhambi, wichi nseta wetambula. Okay. So, jamato wa babiru huko, baga lefu jivali mundu unji. Wachitegena. Wapenge tinga waga mtu kagabu, kanda waga mtu kagabu. Mwana kikuru za raisi. Mwana za raisi ya mbukua chati tumanga zifuka. Mwana pa wale kwa mbina bada haka. Chitu. Watch tegira. So zeli nesi jari mkubaga ina time mwana kubia bintu mikasira. Mtu ya kina kuchirakali yukukona. Watch tegira. Ni time nina social media nene. So. Nchili kocha kugula bando. Okay. Asu sisi wanjali idea ya M7. Iyo kugula. Hei. Katimia kajari naso jima lipweti ingu. Eka mbuzeji. Nchichonji chikakasa. Government ina feroo zaaji. Okuwa mbilo kuminebili nejiwa penge. Nga mbilo kuminebili jiso kuzimbe soweno. Nati mbuna fubila mwafika. Sima chikamba. Teri idea ya Museve ni ugula bantu hawa. Luwachi sene zamani. Waino bama naita bamanyi. Luwachi sene zamani ya mugula bantu. Tazima Museve ni tulikina kina mbuwa kina kebili. No ayati ya Museve ni gazi mbanga ya kajagamu lima. Hei wakazi mbanga katimunga gana. Kati titecha la vikiza ni Museve ni acha azima. Bulichima zima. Naso ni reception. Balinda kula kazali zisema, atenga dizali ntufu. Kwa zaba saidi mpawa, rudeko. Tanacha agenda kula mchagali. Gemazima matufu. Bulichage ndo kula tuchaga kumanyaka. Kasha ino kula, sikatetia muntebe. Ayataku kula mungule.
Kabalo siba na mwenye nila ifuwa wejevalimu ya kuwa nganya mauli ya funa information ni mbamugundi kati wafu umuruma gamba na hee mfajewe mtisati santi nina information ni upangwe chumbande siku tisati sajiwa kwa hizo kwa sanga uli ya mwuma kasenda kia funa siga madi uwechari ata meza ya gamba yeye atafuna kasenda hego vabie elea uze mbozi na gamba kujaba gamba ni yada noje escape room ani chiechu kwe mbozi kari umawa awairiza mune nende kukwaka baba kupaka ground ya hizo kwa sanga inga wana ya gana Ere nga manina uyaganida. Ochitege. Kubango ono onagama zisikizani yaka sende. Tenga mgamba haa kukariwe kaze ndiku struggle. Mwiyamazo mwanya. Mwurina mgamba nipi ugumula maina kuminevili ya feria. Kuna si. Mwia sige. Adeja ngalo mkagu wa ngagumbe kili ya gumbe. Katili. Kani wabuzi wabulimu. Wangami okwe ya mwengwe. Struggle yamano. Bano yugana yesi bakiza mwinyo. Ochitege. Bano yugana bakiza nyumbani. No, mzinganzi. Bano yugana timbama yugana yugana. Okay. Niwa Uruza fani kuku mtu wakino mungo belida. Mm. Awala wakino mungo wa business kwa chuchayo gede. Okay. Kwa chuchayo chivude mjolo mga chuchayo gede kububi intia. Mm. Na hii pengi nga inagwa ya visa. Mm. Pengi bikule mkwa gada wa gila besi. Bili kubili ya bili ya likububi wae. Alikububi wae. Hata likustuwa katana na vigeni. Ochitege. Mm. So kati umutu watu wika gamu wa yo gede inde kwa chitia. Okay. Na hii chukuru chavyo na kutu na social media. Wa making a sente makubo maji. Doso wa tege. Mm. So vice president wa labanji. Neo jikuwa mtu wapuza weza hapo hile. Mm. Manurusi community jibafu mbangi wa sasura abli mwezi. Wakuwa weza. Wachitege hile. Vine viso kubanga weli. Chino, kati wale ya weli. Struggle ya febeti teka wa. Demoralization. Elifa hapa kiri zizamu. Mm. Mwisu sako sako za bobi za miundi mingi. Mm. Ini yoku inyo zami ya social media. Siya watu wali hapa kuchara ujimbele wa. Hapa kuchara ujimbele wa kiyochi. Ne penge tiba mumanyi. Baule tewa vina ilo ya kiyochi. Mumanyi nuchimuchi agula. Njini akala miyofu. Bibategera. Imamanyi. Mbe na struggles, ni yoku internet. Mm. Kukulawo ni. Yafe ya chita mwenja. Yamwe, kukulawo ni teriko. Ale wali machamu nyo. Abali kukulawo. Abali kukulawo. Babi nukusinga wanu mapenye. Mwochi teke, wanu mwogela mwogezi. Mwochi teke. So, yetu mwagwana kwa hivyo kwa hivyo, tuwoke ya mwagwana magambo, mwanyinze, tuwe pila mbatu, na hindi hoza wikwati mwati nyewete. Mwote mabikiza na hii. Tewa manyi pengi, tewa manyi mezaya, tewa manyi rumbuye. Mamanye ni nyeri. Chakula nyeri ya kutu. Neno. Kati chivavi ni uswako yaba no. Hmm. Yikuma ku internet. Mwachi teke. That's why you learn the kuhu. Uzu mbuwa ina ali mwashi baga yaani. Mwaito mkuhu. Gata mtege. Ni hata wabia kutu nituwa mwashi baga yaani kwa hali. Babu uri ya dada kuminya. Yoke nakula hivu zinga zinga kutuwa kumwe kuminya. Mtuwa levili. Hmm. Mwenu na kungabi. Ninga tiyama mwashi baga kukula unize jemba. Stroke ya nukte tila bada mindi bai penge penge. Siwa jiko mandi. Tesobola. Aba nukte nukte bubi bai nukutia wibana wasaje wa ratifa maisha yanga wibat yu. Mm. Baka siba ante. Aba kule mbeze. Mtu wakila nyumbu kule mbeze kule mbeze ba. Bana maturiza maturiza. Kambu uze mkanda influencer vote. Nukati Uganda. Waka nukuzi wangene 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 Bali abroad wanda. Mm. Abantu bali mu mitara banga diaspora can they influence our vote? Kuba social media uyaje mu social media itaina ku mali. Mm. Nibiri kubupi ni message bali mu kolanga. Mm. Wo chitegera. Okay. Ya message ya dinamanyu ku internet ya ina kwa luka wangu.
Obira ku Facebook kula wajibu wamwe nga bakwa nuko besimbi okwa kansala ku bwachi. Kitekeza romani bodi we. Na yedda ndibafe jeba ku masimbi. Mm. Bese jabade wa amanyi. Ninga tendo wansi. Tai nayo. Tai flow MP. Tai flow chairman wa Gombolola. Okay. Wade kumuruka. Mm. Ndiba NRM vs DP. Mm. Wo chitegira. Na yekati yakaloke wa fiuna ku kuloko kaso zi wansi. Kulika abantu. NRM vs no. Era kuliko na abantu abalide. Wo chitegira. Sukati kuliko. Chegabe sasa niyo saji tegeri yakolebwa. Mm. So ati stroke sababu na maendeleo by peng, bana wali kubia. Wapi ni manda maendeleo ingawa mtu wageni na kumwona bana wali kuita. Wana tete demu ngamani maniti muna, upole kwa nchi soko yako mo kusukiri. Yangu toka yana tibi bita busu kwa nchi juu ya yalide, chipa mo ganda. Juu ya yalide, kujia baki na. Awo chipa ni wapa nubia, ni wapa nubia ni timu yin. Eh, amari close neva ano. Bana bana wewe sinema ya familia. Yeseva subira muendo. Luo manya. Katika ugama anti profi gaza iwa bobi. Awe na mtu chini zako bafisubira ngi. Oh stegeera. Ito bandi second musirise. Eh. Ne wako move jako anagira mu position. Nganda emuli ga mabi. Oyi mukwembezo wa abantu. Ngota ngota sya bintu bya kiralu. Okay. Ndiye wagaba ti nchuse. Mm. Abali tegeze bintu bina gama ili gamu ti jendi. Bagamba nupo ina basajja bayo bano balewisi. Baze driga. Eh. Ne bageza bafutu kale wali otabo. Abo. Oh stegeera. Tuli ku lifestyle.